الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد أولا تنمشكر الله سبحانه وتعالى katika neema zake na fadhila zake juu yetu subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Hakuna neema isipokuwa imetokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya kutujalia wanadamu katika viumbe bora ya Allah subhanahu. Pia katika wanadamu akatujalia Waislam na Allah azza wa jalla akatujalia watu wenye imani. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia katujalia watu wa sunna. Na watu ambayo wanapenda khair. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala katujalia watu ambayo wanapenda ilmu. Na sema ambayo ya ilmu. Ndio unaona siku kama hii. Leo pamoja kuweza ni baridi. Mvua mvua. Watu wametoka sehemu mbali mbali. Kuja mpaka katika markazi ya sunna na tauhid. Ili kupata moja mbili. Hiyo yote. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla aliyetupatia hizo neema. Na Allah amesema Qur'an, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith." Nitakana uhadithie neema ya Allah aliyokupatia na ushukuru ndio Allah atakuzidishia. Qala subhana, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in 'adhabi la shadid." Allahumma lakal hamdu hatta tarwa wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Alhamdulillah ala kulli hal. Tunamhimidi Allah Azza wa Jalla kwa hali zote. Baada kumhimidi Allah na kumshukuru Allah, tunamsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Baada hapo tunashukuru ikhwa afadhili ambao wametoka sehemu mbali na masafa marefu kwa ajili ya kutuzuru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajakuja nyanyuki kuuza wala kununua wala kuoa, yale liwatoa pale ambao wametoka ndi kuzuru mandugu zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inaonesha wanatupenda, na hii inaonesha wanatuthamini, na hii inaonesha sisi ni ndugu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an fa alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Hakadha yaqul 'azza wa jalla. Hii ni ni'ma ambaye neema ya ukhuwa na undugu. Sasa hawa wanathamini undugu na wanaunganisha undugu na wanafanya yale ambayo inazidisha undugu. Ndugu yako unamuonesha pia maneno na vitendo, kumzuru, kumjulia hali. Tumeelewana? Hizi ni vitu ambavyo zinajenga undugu na haki baina ya Waislamu. Sasa tunawashukuru ndugu yetu Muhammad, Allah mhifadhi, ndugu yetu Mansur, Allah mhifadhi, ndugu yetu Ammar, Allah mhifadhi, ndugu yetu Salim, ambaye ndugu yetu Ridwan na mandugu ambao ametoka ziara Nairobi na Mombasa kuja kututembelea. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Na tunaomba Allah Azza wa Jalla yale mnafanya yote awe katika mizani yenu ya hasanat siku ya kiyama. Na pia nyinyi ambao mmetoka sehemu mbalimbali kuhudhuria, Allah Subhanahu wa Ta'ala wabarik. Kwa sababu sio mchezo. Na Allah awekee katika mizani yenu ya hasanat. Nataka nipatie vitu mbili. Dakika chache nimpishe. Kwa sababu akimaliza tutasali tu inshallah. Jambo ya kwanza, tujue umuhimu wa undugu na umuhimu wa kupendana kwa ajili ya Allah. Ni kitu muhimu mtu ajue bila kuangalia kabila wala rangi wala nchi wala mahali mtu ametoka. Tawapatia faida na hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam anasema salawatu rabbi wa salam alayhi. Hadithi Anas fi sahihi, thalathun man kunna fi wajada bihinna halawata al-iman. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. متمباكو نصفاتات وانفتا لذة إيمان يكوانزا كوبيندا الله نمتومي صلى الله عليه وصحبه وسلم كلكو كلكو مسلام متكانا وبيندا الله كلكو كلكو والذين آمنوا وشدوا حبا لله. لكذلك متو السلام حديث صحيحين حديث أنس فيله فيله تسمى لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولدي ووالدي والناس يجمعين. إيمان يقول لكم كاملي ونفعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم كي وزازي رفيكي يويوت سيتكانا كتا كوانزا متو نفعنا الله نمتومي كلكو توتوت إكي فيك منانا يا الله نمتومي نقدميشا كلكو يويوت. جامبو يا بيلي
amtende mtu kwa sababu ya nini? Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ya tatu, baada Allah kumuhidi kwa Uislamu, achukie kurudi kwa ukafiri, zile anachukia kutupwa katika moto ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni umuhimu wa undugu na kupendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Ladha imani. Kitu kingine, yani unapenda mtu kwa ajili ya Allah. Hadithi imekuja fi sahihaini Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja watu wa saba, sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Katika hao watu wa saba, sikiza tu. Nini wakati watu jua inaleta karibu, jua majasho, wengine na watirike na fika chini na panda. Hao watu watakuwa kivuli Allah azza wa jalla. Katika hao watu wa saba, sallam akasema wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, hakuna kitu kingine na wakutanisha isipokuwa Allah. Bas, hujampenda mtu isipokuwa kwa Allah ndani ya moyo wako, utakuwa katika kivuli ya Allah. Nini umefanya? Umesali sala mingi, umefunga saumu mingi, kinyama umefanya tu kalbi yako ukampenda mtu kwa ajili ya Allah. Allah anajua yale ambayo yuko ndani ya moyo. Ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Kama wewe ni mkweli unapenda mtu kwa ajili ya Allah, malipo yako siku ya kiyama ukatia kivuli ya Allah, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hataki hiyo. Hadithi ya Abu Hurairah sahih Muslim, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Wako watu waliopendana kwa ajili yangu, leo nitaweka katika kivuli yangu. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa yeye. Wako wapi? Aina almutahabuna bijalali. Kama unapenda mtu kwa ajili ya Allah, lillah. Lakini hapa ya watu wengi wanasema itama alayhi wa tafarraqa alayhi, atanasema walikutana kwa tauhidi wakawachana, moja ni mkafiri, moja ni muislamu, moja wa sunna, moja wa bid'ah. Ni fahamu ambayo ni khati, katurekebisha. Maana walipendana kwa ajili ya Allah na wakawachana, maana yake sio moja ni mbaya moja ni mzuri. Hao watu watozo, yani kuachana maana moja amekufa na moja yuko hai, ama umekosana ile contact kupatana huyo mtu, kisha Allah atawakutanisha siku ya kiyama. Hakuna siku ati watu wema kwa kivuli ya Allah, watu wa janna ati moja ni muislamu moja ni mushrikina. Fahamu gani? Sasa kupendana ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, tupendaneni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jambo ya kwanza. Jambo ya pili ambayo nampatia ndugu yangu ya kwamba ambayo ni muhimu sana ambayo tufahamu. Ewe muislamu, jitahidi mahali popote ambayo uko ukue vifunguo za khair. Popote ambayo uko ewe muislamu, kihali, kimali, kiilm, kuwa vifunguo za khair. Unaingiza khair katika waja, katika sehemu, katika ardhi ya Allah azza wa jalla. Hadithi imekuja katika Ibn Majah, ametaja fi sunani. Hadithi nzuri. Hadithi ya Anas radiyallahu anhu waradha. Anasema Mtume sallam, inna minan nas mafatiha lil khairi maghaliqa lil shar, wa inna minan nas mafatiha lil shar maghaliqa lil khair. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha al-khairi ala yadayhi wa waylun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-sharri ala yadayhi. Salama katika waja wa Allah, inna minan nas, katika waja wa Allah kuna watu ambao ni mafatih lil khair, zifunguo za khair. Popote ambao wataingia, tauhidi inaingia, sunna inaingia, taa inaingia, wanawake wanajua hijab, watu wanajua kufunga, wanajua kusali, wanajua khairat, yani zifunguo za khair, maslahi, kutoa sadaka, kusaidia mayatima, wajane. Allah anasema kuna watu ambao ni vifunguo za khair. Popote ambao atashuka, wanafungua kila mlango zote za khair. Na wanafunga milango zote za shari. Akiingia, anafunga mlango wa shirki, mlango wa bid'a, mlango wa maasi, mlango wa furqa, mlango wa hasada, anafunga milango zote za shari. Na katika waja wa Allah, Mtume anasema kuna watu ambao mafatih li shar. Popote ambao atateremka hivi aweke miguu, Mtume anafungua milango zote za shari. Kijiji haikuwa na bid'a, yeye ndio wa kwanza kuleta bid'a. Haikuwa na shirki, yeye ndio anaanzisha shirki. Haikuwa na maovu isipokuwa ya kwanza, anaanzisha maovu. Mahali ya ulewaji, mahali ya kasino, mahali ya kuua, mahali yeye anaingiza shari katika ardhi ya Allah Azza wa Jalla. Na milango zote za khair anapigana ifungwe na nuru ya Allah Azza wa Jalla isiene. Hasa Mtume salamu akasema tuba, janna na kufaulu wale ambao ni vifunguo za khair. Popote ambayo wanakuwa, na kila mtu anajua fulani ndio alienda kwa hiyo kikao itaisha vizuri. Tunamjua fulani mtu wa maslahi. Bibi na bwana wamegombana, nani amekuwa katika kikao fulani? Tarajia khair. Hawa atasikilizana. Huyo tunamjua kwa hikma na rahma, hiyo boma itajengeka, haitaharibika. Fulani mandugu wawili wamegombana, wanakuambia huyo atafanya maslahi, tunamjua. Huyo akiingia mahali khair. Anaingia sehemu gani? Ameenda kijiji fulani kwa da'a, unaambia patie muda tu. Mtasikia tauhidi na sunna na ilmu ambayo itaingia pale.
Lakini kuna watu wakisikika nani? Fulani alikuwa kwa kikao. Hey. Do watu wataenda mbali zaidi. Hata afadhali wenyewe wangesikilizana bila yeye kuingia. Ataweka maneno huko weke huko pasua leta shari. Sasa watu wa khair na watu wa janna ambao wamefaulu ni wale ambao ni vifunguo za khair na wanafunga milango za shari. Tukweni ikhwani fillah. Hadithi ya Misha ambaye anamalizia. Hadith ambaye katika Sunan kadhalika katika Tirmidhi ana hasia al-Alama al-Albani rahimahullah. Hadithi ya Abu Huraira. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipata watu wamekaa. Mtume sallam akawaambia ala ukhbirukum bi khairikum min sharrikum, niwaelezeni wale wabora wenu katika wale wa shari yenu. Fasakatu, wakanyamaza paka mtume akarudia mara tatu, kisha akasema alayhi salatu wasalam, angalia moja katika watu akasema faqala rajulun bala ya rasulullah akhbirna bi khairina min sharrina faqal khairukum man yurja khayruhu wa yu'man sharruhu wa sharrukum man la yurja khayruhu wa la yu'man sharruhu. Salam akawaambia mnajua khairi wenu kutokana na shari wenu? Masahaba akasema tujui, tueleze nani wa khairi nani wa shari. Leo kila mtu anasema mimi ni wa khairi, hakuna mtu anataka kusema mimi ni wa shari. Mtume akaulizwa ni nani atuambie, mtume akasema wa khairi wenu ni nani? Man yurja khairu, watu wote wanatarajia kutoka kwake khairi, maskini, mjane, mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye huzuni, mwenye tatizo, mwenye ana mushkila, mwenye anataka ilmu, maana ya dunia na dini, watu wanamtarajia kwake khair. Na watu wanaaminika na shari yake ya maneno na vitendo. Na Mtume akasema na shari wenu ni yule ambaye watu hawatarajii kutokana kwake khair yoyote. Yaani mtu anakuambia fulani akikupatia tu salama sema alhamdulillah, hamna khair utapata kwake. Hata kusaidia la dunia wala akhira, labda akuharibia dunia yako na akhira yako. Sala akasema na shari wenu ni yule ambaye watu hawatarajii kutoka kwake khairi yoyote na hawapati salama na shari yote. Walla alhamdu hi dawa almubaraka dawa alusunnah waljamaa. Labda mtu ambaye ako na vitu zake popote ambaye inaenda na popote ambaye inaingia, walillahi alhamdu, inaingiza tauhidi, inatahadharisha shirki, inaingiza sunna, inatahadharisha bid'a. Haki watu wanafahamu, wangapi wamefahamu kutawadha, kusali, kufunga, kuvaa hijab, kujistiri, kuepukana na haram, shirki, bid'a, maasi. Wangapi waliacha ulevi na madawa katika vijana baada ya da'wa ya tauhidi na sunna kuingia katika ile mji ikakuwa mamba ya khair na ikaondosha shari. Sasa ikhwani fillah, na huyu katika ndugu yetu tunamtarajia biidhnillahi tabarak wa taala awe katika vifunguo za khair, popote ambaye anaenda anafaidisha ndugu zake yale inawafaa duniani na akhera. Hey. Popote ambaye anaenda, na sisi wote Allah tujalie vifunguo za khairi popote ambaye tunateremka na tunafunga milango zote za nini? Za shari. Allah atujalie wale ambao wanafungua milango za nini? Za shari. Na wanafunga milango za nini? Za khairi. Allah atujalie katika hao hao wamehasirika duniani na akhira. Imam al-Bukhari asema katika Al-Jami', afdalul muslimin rajulun ahya sunnatan min sunan Rasul sallallahu alaihi wasallam qad umitat fasbiru ya ashab as-sunan rahimakumullah fa innakum aqallu an-nas. Muislamu bora ni yule ambaye anafufua sunna za mtume asallam baada ya kuzikwa na kusahaulika, anaifufua. Zilikuwa ziko kaburini, watu wameisahau, wameihama, anaifufua sunna za mtume sallam. Na hawa ni watu gani? Watu wa sunna na tauhid. Sasa ndugu yetu, tunakukaribisha, nikiona mtu wa khairi nataka niongee zaidi, lakini fursa leo ni yake. Barakallahu fika wa jazakallahu khairan. Tukupatie inshallah, tupetie idhnillah yale ambayo Allah amekujalia masikio zote inataka kusikia, sio? Eh, anasema wasawa si kafe punguza hata tusikie. Leo ni siku ya bugeli, sio? Barakallahu fika, ahlan wa sahlan. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم لقاء رب العالمين.
أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. أيها الإخوة الكرام، أيها الجمع الكريم، بجزام الإسلام، حقيقة من فراها كبرى، فراها ينير يسيون كفان. الحمد لله الذي يسر لنا زيارة أخواننا أهل السنة في مدينة نانيوكي، ونشكر الله سبحانه وتعالى لكم حميدي أن بيقام بأن تسيرشي في السفريات. الحمد لله سفريات هتوكو فتتاب كبسة، وسفري خير، سفري أخوة تنبليها بزيارة أهل السنة السلفيون كما نقولوا اليوم وينجو ردنا سبيشة سنة، لكن سنة هي وتنبوي leo wengi hata ahlu tariqa wanajinasibisha kwao ni ahlu sunna, lakini sunna inawatambua haiwatambui. Kwa hiyo alhamdulillah Allah ametubainishia haki, na Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukaweza kuwajua ni nani ambao ahlu sunna haqqan, wale ambao wanafuata hadithi, wanafuata Qur'an, wale ambao wako katika manhaj sahih, manhaj ambao ya kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam na kufahamu wasalafuna salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ziara yetu hii iwe ni ziara ambayo ni muthmira, ni ziara ambayo yenye kuleta matunda. Naam, ayuha ikhwatul kiram, kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa ta'ala ambaye ametuwezesha. Hii ni tawfiq kutoka kwa Allah, sisi tumetafuta asbab, lakini tawfiq Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametuwafikisha tukaweza kufika mpaka hapa katika mji wa Nanyuki. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, amhifadhi ndugu yangu Abu Usama Farah min kulli suu na makruh, wahifadhi nyote, awaruzuku afya siha, azidi kuwapatia nguvu muweze kusoma chini ya al-akh al-fadil Abu Usama hafidhahu Allah ta'ala. Wallahi ayuha al-ikhwa antum tataqallabuna fi ni'ma ifhamu hadha, fahamuni ya kuwa nyinyi mko katika ni'ma kubwa, wallahi al-azim ni'ma kubwa, ni'ma ya talab al-ilm. Hakuna ladha inashinda katika hii dunia kama ladha ya ilm, hakuna. Hata uchukue baris, hata uchukue basta, hata hakuna ladha inashinda ladha ya ilmu. Unahisi raha. Mimi hapa niliko sitamani kuondoka, niko baina ya ikhwani ahlu sunna as-salafiyun. Hii ni neema, na mimi nawapatia nasaha, mushikamane na hii neema, muzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, la in shakartum la azidannakum ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. مشكور الله سبحانه وتعالى ونعمة هي أمبارة جعلية نهي نعمة هموتو إذا كيتموها فكا موندوكي ونال. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديمها عليه. كيو أيها الإخوة أنتم تتقلبون في نعمة، كيو الثبات، الثبات على السنة، تمومي الله سبحانه وتعالى أترزق الثبات كتك منهج هي ambao ndio manhaj sahih. Ayuha ikhwa, mengi yashazungumza Abu Usama, lakini kama taalamun la budda niwachie nasaha mbili tatu, faida mbili, ili Allah subhanahu wa ta'ala ayjalie baraka katika hii faida, tuweze kufaidika sote insha Allah, na kwa wengine itakuwa labda ni yani ni kitu ambayo yani ishazoeleka, lakini inakuwa ni dhikra. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na kwa wengine pengine ni mambo mageni, kwa hiyo watafaidika insha Allah. Ayuha alikhwa, sote walillahi alhamd amanna billahi azza wa jalla, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala,
واليوم الآخر والملائكة والكتب والرسل والقدر، ولله الحمد. الله تبارك وتعالى يولى أنبياء أنزل كجي كروبيش أكواكي يحبه، أليس كذلك؟ كلا أنا يكروبيش أكواكي وعبادة وطاعة يحبه الله سبحانه وتعالى، كما قد في حديث أبي هريرة قد في صحيح البخاري حديث قدس، الله سبحانه وتعالى سمى من عادى لي وليا فقد آذنته بالحق، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذ لي لأعيذنه. الحديث كل من جعل قد كرديش الله سبحانه وتعالى ففرائض نقصنا بس الله سبحانه وتعالى يحبه أنا مفهم نصدة نفهم إكيو الله سبحانه وتعالى أنا مفهم بس هو أتقوى لمبارك كتكهي دنيا أتقوى مباركيو من الله سبحانه وتعالى من الله أتقوى إكيو قبول كتكهي الله. الله سبحانه وتعالى ينادي جبريل الله نموت جبريل وكاتي أنا مبين من جواك أنا مبين يا جبريل إني أحببت فلان فأحبه حقيقة مني من مبين من جواك فلان نعم مبين فيحبه جبريل كيش جبريل أنا نادي كلها السماء وأنا مبين بيها كيش أنا يكيو قبول كتكرا كيو أيها الإخوة صوت تنبين دا قتاجوا يعني ابن آدم كتك طبيعة ياكي maumbile yake anapenda kutajwa na kusifiwa kwa khair fulani mahbub yule fulani mashallah ni mtu maarufu na anapendwa sana wakati mtu anafikia sifa kama ile yafrah wala ma yafrah nafurahi akisikia anasifiwa mashallah akienda mtauli anapendwa akienda mtauli na jina lake mashallah fulani yafrah fi qalbi wala ma yafrah أنا فرحت في قلبيك لكن كيف إذا ذكره الله سبحانه وتعالى ذنبي إكيو الله سبحانه وتعالى أنا متاجة أنا نمسيف بين ملائكة واكي الكرام ذنبي هي فرح ونعيد في التصور أبدا إذا سنتي بال يقوم مني الله سبحانه وتعالى نمتم واجب بعد حقيقة توحيد الله تبارك وتعالى تنفع توانغالية نستفوت نمنغاني تتغذى قبطة هي الثناء نمنغاني تغذى قصفيوة نا الله سبحانه وتعالى نكوغذى قتالي كنا واجع أمبارو كل بعد مدى انتاجه ونتاجه هو قيوه الله سبحانه وتعالى يذكرهم الله عند الملائكة جيه تنفهم هي أيها الإخوة أو هتفهم كل بدن ذنبك هنا بعض يا عباد الله وجوا الله سبحانه وتعالى يذكرهم الله عند الملائكة الله نوتاي بين ملائكة الكرام نبي أمانا ممتا شيئنا كتكوسيكه هو ليه المباركة بعض يهدي أعمال لو المنجام وكذبان المسلم لكم كليكي أيها كويدة كسفي ونا الله سبحانه وتعالى نكتاجنا الله بلو ملائكة واكي الكرام أيها الإخوة هذه أعمال والله نيسيرة متنسكية بين توسدية نيسيرة نيفات ثانية نيفات ثانية لكن كما نقولوا بعض الإسلام شيطان موجرة موشوش na wao wanaenda kujitumbukiza wako katika ghafla lakini almuslim alinsan alaqil ambaye anatarajia khair ambaye anatarajia thawab za Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa adhabu ya Allah tabaraka wa ta'ala ni yule ambaye ataweka akili yake chini aifanyie muhasaba. Aidha ikhwatul kiram,
ambayo kwamba nitaanza nayo dhikrullah azza wa jalla, ni kumtaja Allah tabarak wa taala. Ni mnajua tabia ya Mtume alayhi salatu wassalam, vipi alikuwa akimtaja Allah tabarak wa taala? Kana yadhkurullah, alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa taala an kulli ahyan, katika kila hali, wakati wote alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa taala. Leo sisi tujiulize, tunapoteza wakati bilqili walqal, na kwa mambo ambayo hayatunufaishi, bali mambo ambayo yanatudhuru sisi, tunapoteza wakati. Badal an nadhkur Allah azza wa jalla, tupate hii, tufike katika hii daraja na manzila hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumtaja mbele ya malaika wake, tunapoteza awqat nyingi sana katika mambo ambayo la tanfa'una bal tadhurruna. Ayuha al-ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala qala fi surati al-Baqara, aya fupi na aya adhim, fadhkuruni adhkurkum, hii ni wa'd ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi Allah ametuwekea. Yeye anataka kwa kipindi hii tumtaje, fadhkuruni min taarifa nini, washkuruni wala takfurun al-aya. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Na katika hadithi kutsi, hadithi ya Abi Huraira al-mashhur, yaqulu Allahu 'azza wa jalla, ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, fa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayrun. Ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika mala, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala atakutaja katika mala ambayo ni khayr, nao ni malaika wa kiram. Hata tatawar wewe Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuruk, Allah anakutaja abdi fulani, abdi fulani, khair, kwa dhikr ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikr ni amal ambayo hata mgonjwa, hata nani anaweza kuifanya. Hata ukiwa umelala, ukiwa umesimama, ukiwa unaendesha gari, tastatii tadhkuru Allah azza wa jalla, hiyo tasbih, tahmid, takbir, تهليل، ذكر استغفار، ثم قرآن، يدعو لك ذكر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر، أحب الكلام إلى الله عز وجل، كما في حديث سمرة بن جندب في صحيح مسلم، كان عليه الصلاة والسلام قال: أحب الكلام إلى الله أربع، لا يضرك بأيهن بدأت، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. من أنا من الله سبحانه وتعالى فين ذيدي كم سكي أم جواك يا نتال هبو شكوا يقولون ثم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وما كنا سيكون دنجا شاشة ثانية لكن كتكهين سيكون دي شاشة وممتاج الله سبحانه وتعالى الله نعم كتاني كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم الله اكبر لو تنجيو وزدت هاي منين حديث ابي هريره في الصحيحين كلمتان هذه كلمه مبيله ذكيبه كتيكا ميزان زينكون نزيتو سان تانا ني خفيف سان كتيكا وليد تانا ni habibatan ila rahman Allah napenda zaidi subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim ayi makan uko kaja Allah subhanahu wa ta'ala lesa hizi adhkar katika hadithi ya Anas ambayo katika al-imam al-bayhaqi aliweka katika kitabu yake shu'ab al-iman alikuja yule arabi akamwomba Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na hii hadith angalia kwa uzito wake, mpaka Imamu al-Albani rahmatullahi alaihi alivyoisahihisha hii hadith, sajada lillahi sajada shukr,
أني أسجديه الله سبحانه وتعالى وسجد يكون مشكور الله تبارك وتعالى أني بيصحيش لي حديث أني بيحكيكيش كون أني حديث صحيح من يكن من أمير الإمام الألباني أني كون إمام كبه كتك مسألة يا حديث يوني بانا أعرابي بدوي alipokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtume alaihi wasallam anataka amfundishe baadhi ya kalimat mtume alaihi wasallam akamwambia subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa allah allahu akbar yule arabi baadaye akaona bado hajapata tumaanina naona hivi bado hazimtoshi akarudi kwa mtume alaihi wasallam mtume alaihi wasallam akamwambia هاوجوه يقوى وكثيرا هين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر كيش وكثيرا اللهم اغفر لي الله سبحانه وتعالى كما قد فعلت اللهم ارزقني يقول الله قد فعلت اللهم ارحمني يقول الله قد فعلت حديث عظيم كيف تشكمان لهين الأذكار إذن تريدك فعلنا الله سبحانه وتعالى نتسكتين بوقتي katika mambo ambayo hayatunufaisha la dunia wala akhera. Aidha ibadallah katika haya mambo ambayo yanampelekea muislamu apate hii manzila ya kuweza kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kathratu salati ala nabi alayhi salatu wassalam, ni kuzidisha kumsalia mtume alayhi salatu wassalam. Sahab ni kusema Allahumma salli ala Muhammad محمد كما صليت على ابراهيم فكا مش او حتى كلمته بالاختصار الله اللهم صل على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين في الاختصار وتقول ثاني وشم صلى الله عليه وسلم لكن صيغه ambayo ni ya ukamilifu ndio hii ambayo inajulikana kama katika ile sala ibrahimi اللهم صل على محمد وعلى اله محمد فكا مش الصلاه على النبي ايها الاخوه ونفوه كثيريشة كل يوم مصلي الجمعة عليه الصلاة والسلام نيوم الجمعة وكثيريشة زيدي كوانزي أليلة الجمعة فالي بكى إن شاء الله الجمعة نقويشة هنا كثيريشة ليه مع ذلك الشديد وينجي كتكوى الإسلام هوا مصلي الجمعة بكى يفك الجمعة كنا واطوا وقهيب هوا مصلي الجمعة عليه الصلاة والسلام بكى يفك وقت جان يوم الجمعة لو تقتنت لكم مثلا صلوا على الحبيب صلوا على الحبيب صلوا على الحبيب وكان الصلاة على النبي إن قوى يوميا كل فيكم هنا تهولي ولا هنا تعيد ولا هنا تعيد إلى جمعة إن قوية الإكثار ككثيريشة يوم الجمعة ونكثيريشة زايد إلى الصلاة على النبي كلكم سيكون ينجين يوم كتكثيكم زويك imekuja katika sahihi hadithi ya Abu Huraira na imekuja katika riwaya ya Bukhari hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu mtume alayhi salatu wassalam قال من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة yoyote atakayenisalia mimi sala moja ile ukisema Allahumma salli ala Muhammad ile moja tu صلى الله عليه بها عشرة الله سبحانه وتعالى نقص الصلية وهي الصلاة مولية نرقومي نهاقة فهام ذيبي الله سبحانه وتعالى أنا مصلية بجواك أنا مصير بيلي ولا إكواك هم لكو الله سبحانه وتعالى كم صلية بجواك كي يقول كلا ونقم صلية نتم عليه الصلاة والسلام أنظن إيه نقص الصلية فصلاة مولية وكم صلية نتم عليه الصلاة والسلام الله نقص الصلية ونقومي هذه يقول أنباء أنا صلي أن تنبه صلي مرة مئة موجة مرة إلف كل موجة قدر الاستطاع ذيك هو أنا قلب إلى الله سبحانه وتعالى هو لا شك أنا أكون محبوب أنا فيض مع الله سبحانه وتعالى هو كما هو أنا أكون مفكية منزلة كما هي منزلة أبوي عظيمة وهكذا أيها الإخوة الصبر وكاتم إسلام أنا فاتى بسكسكو bila shaka mnajua hii dunia ni sehemu ya fitna na mihana na ibtila ndio hali ya dunia
hauwezi kuishi kila siku tarafa mamalazai. Haya haiko namna hiyo, labu na libtila, lazima utaonjwa. Kila mmoja ina tofauti, kila mmoja anaonjwa kwa njia yake khas. Huyu anaonjwa kwa maradhi, yule mwingine anaonjwa kwa mambo ya kinyumbani, yule mwingine mambo yake ya kazini, yule mwingine, kila mmoja hadhi ile mtihani ambao Allah Subhanahu wa ta'ala amemwekea. Kwa hiyo al-muslim wakati anapata ibtila kama hizi, madha yaa yadhrabu al-khudud, amepiga makofi, yashaqqu al-juyub, ha yad'u bi da'wa al-jahiliya, abada. Al-mu'min yasbir, na anakuwa na yaqin ya kuwa hii imekuja mtihani kama huu, Allah Subhanahu wa ta'ala tumu qadaru la ya'dhu jal. Hapo wengi wanafeli katika Uislamu, hasa wale ambao imani zao dhaifu dhaifu. Ndio nakuta saa nyingine mtu mke amefiliwa na mume wake, sasa nani ataniangalia mimi? Ndio kila kitu tegemeo langu ni wewe. Wako Waislamu ambao wako namna hii, muslim hafai. Na ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala akatufundisha ndani ya Qur'an aliposema wabashiri sabirin. Kinani hawa wanatajwa hapa? As-sabirin, wabashiria hawa wale ambao wanasubiri, wako na hii sifa ya subra. Kinani hawa? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wale ambao watafikwa na musiba yoyote, wao neno lao ni moja, neno lao ni jani, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakika sisi Allah tumetoka kwa Allah, na hakika sisi kwa yeye tutafanya nini? Tutarejea. Sasa tutarudi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu madamu wao shirika hapa katika uhai, lazima kwa sisi tutakuwa. Na kila mmoja wetu ataondokewa na akari, ataondokewa na asdiqa na rafiki, ataondokewa na watu wale wanaowapenda. Kwa hiyo unakuwa na subra wakati unafikiwa na msiba. Kila msiba anapokufikia wewe, neno lako ni moja, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tayeb, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema nini? Malipo yao ni nini? Allah Subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alayhim salawatun min rabbih wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Thalath barakat min Allah azza wa jalla, unapata matunda matatu. Yule mwenye kusubiri katika msiba anapata thalath maradhi. Baraka ya kwanza, Allah Subhanahu wa ta'ala anakusalia, ulaika alayhim salawatun min rabbihim, na hapa ndio mahali shahid. Wa rahma, Allah Subhanahu wa ta'ala kurehemu, hawa ndio ambao wameongozwa na Allah Subhanahu wa ta'ala, ulaika humul muhtadun. Idhan mahali shahid, angalia hawa wenye kusubiri vipi Allah Subhanahu wa ta'ala anawapatia daraja na hii manzila ya kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala anawataja mbele ya malaika wake watukufu. Idhan al-muslim yasbir 'inda al-ibtila, muslimu wakati anafikwa na misukosuko, ya'lam anna ma asabahu lam yakun liyukhti'a wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusiba, kama katika hadithi ya Abi Darda fi Musnad Imam Ahmad. Tumi alayhi salatu wassalam akasema ya kuwa likulli shay'in haqiqa wa la yablughu al-'abdu haqiqata al-iman hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'a wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusiba. Ukitaka kumjua mtu ambaye amefikia ile daraja ya iman, uhakika wa iman, ni yule mtu ambaye anajua ilmu yaqin ya kuwa kile ambacho kimempata hakikuwa kimkosa, na kile ambacho kimemkosa hakikuwa kifanya nini, kimsiba. Bas yarda biqadari Allah azza wa jalla, anaridhia kwa qadari za Allah subhanahu wa ta'ala zote, kwa sababu qadar iko khairu na iko zote, leo unaridhia. Huyo ndio muumini yarda, anasalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo isbir ayuha muslim, wakati unapata msiba subiri ili uweze kufikia hii manzila ambayo ni manzila tukufu. Wa hakala ayuha ikhwati kiram, hizi halaqat dhikr mnazoziona hapa hapa tu katika neema kubwa sana, kila watu wanapokusanyana kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kusomeshana, kwa ajili ya kufundishana dini ya Allah tabarak wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anataja, nimekuja katika sahih hadith Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, hadith mashhur, wamajtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahum fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa haffathahum al-mala'ikah wa ghashiyatahum ar-rahmah wa dhakarahum Allah fiman 'indahu hal shay'a wa dhakarahum Allah fiman 'indahu. Wakati watu wanajikusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wanasoma kitabu cha Allah na kufundishana, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwateremshia sakina. Hafathum al-mala'ika, malaika wanawazunguka wanakaa. Katika hadithi ya Abu Huraira fi sahih Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna lillahi malaika sayyara fudala, Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika. Hawa malaika ni kazi yao wanafuata zile halaqat za dhikr. Pale kuna halaqa yahuku ba'dhum ba'd, wanaitana kisha wanakusanya katika ile halaqa. Unaelewa? Hawa malaika wanakusanyana katika halaqa zile za dhikr. Ikimalizika ile halaqa, sa'adu wa'aradu ila as-samaa, wanapanda unaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayas'aluhum Allah wa huwa a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, hali ya kuwa yeye anajua zaidi wanatoka wapi, anawauliza malaika wake, nimekuja kutoka wapi? Wanasema ji'naka min 'indi 'ibadillah, tumekuja kutoka kwa waja wako fulani. Yusabbihuna wa yahmaduna wa yastaghfiruna wa yas'aluna, wanakusabbih, wanakuhimidi, wanakutaka msamaha na wanakuuliza. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wama yas'alu, na wanauliza nini? Malaika anawaambia yas'alunaka jannatak, wanakuomba janna yako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawauliza wa hal ra'u jannati, na je wameshaiona janna yangu? Qalu la, ya bado hawajaiona. Allah anasema fakaifa law ra'auha, vipi wakiona janna yangu? Malaika wanaendelea kumwambia wayastajiruna, na wanakuomba Allah uwaepushe. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza wabima yastajiru, wananiomba niwaepushe na kitu gani? Malaika anawaambia min nari, kutokamana na moto wako. Allah anawauliza wa hal ra'auha, na je washauona moto wangu? Qalu la, qala fakaifa law ra'auha, vipi wakiona moto wangu? Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake ya kuwa ishhadu ushhidukum anni qad ghafartu lahum wa sa'altuhum ma wa a'taytuhum ma sa'alu wa ajartuhum mimma istajabu, na washuhudishieni malaika wangu ya kuwa nimewapa yale ambao wameniuliza na nimewaepusha yale ambao wanataka niwaepushe nao. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni fadhila. ملائكة نبيا فيهم عبد فلان خطاء إنما مر بهم فجلس. كنا نجا وقو خطاء وما قصة منه حقيقة يا أمن بيكة فجلس أكتشيت أكتشيت أي لذيك النواعي. الله سبحانه وتعالى أنا تما وله غفر نيا بيجا بيجا بفاين لمن سمعين. فصحابا بيري نقود محل الشاهد هجمة كفارة مفكتا. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wake humul qaum la yashqa bihim jalil. Angalia vipi Allah subhanahu wa ta'ala anawataja watu kama hawa kwa khair. Allah anasema hiki ni kipote, humul qaum ni kipote. Hiki kipote gani hiki? La yashqa bihim
jalisuhum, yoyote atakayekaa na wao hakuni sumuu, kwa sababu ameingia pale yule bwana amepata nini? Amepata shari, pata khair, kwa sababu ni halaka ambayo ni halaka ya qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hii ni halaqat, hii ndio manfaa yake na hii ndio fadhila yake ayuha almuslimun. Ikifika wakati mniambie, maana sioni. Vipi yule ambaye amekaa ameswali maghrib au ameswali asr, akakaa ndani ya masjid akasikiliza durus mpaka ikaja maghrib, au amekaa maghrib akasikiliza dars mpaka ikafika isha, huyu pia naye vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yazkuru. Nakuja katika hadithi, nakuja katika Muslim bin Imam Ahmad من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى بالناس صلاة المغرب. نتوما صلى الله عليه وسلم أن يصلي شواب صلاة المغرب، فعقل من عقل ورجع من رجع. وكنا واد والبكية كتكمسك نكون واد عن بوطانه ويوم Mtume صلى الله عليه وسلم akawatokea wale ambao wafanya nini? Wamebaki katika masjid baada ya sala. Mtume عليه الصلاة والسلام akawaambia abshiru abshiru, nawapatia bishara, nawapatia bishara. Hadha rabbukum qad fataha baban min abwab as-samaa yubahi bikum al-malaa'ika. Allah subhanahu wa ta'ala amefungua mlango miongoni milango za as-samaa. Yubahi bikum malaika, anawasifu, anajifakhirisha mbele ya malaika wake, yaqul unzuru ila ibadi, waangalieni waja wangu hawa, qad qadaw fariidan wa hum yantadhiruna ukhra, wameshamaliza fariidha mshasali fardhi yao, na hali ya kuwa huko wamebaki katika nyumba yangu, wanaongoja, wanasubiri fariidha nyingine ili waweze kuifanya waitekeleze. Hii ni manzila adhima hiyo ya muslimun, lazim tuihisi hii manzila ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatutaja mbele ya malaika wake, tu katika sehemu ya neema. Ayuha alikhwa, wa hakadha alladhi yuallimu an-nas, bado tuko katika hali ya hizi halaqat. Hii yule ni wale ambao wamekaa haya, sivi yule muallim alladhi yuallimu an-nas al-khayr anapata nini? Allah ajalie walimu wetu wote ambao wanafundisha khayr waweze kupata hii manzila haqiqa, kwa sababu ni maneno ya as-sadiq al-masduq alladhi la yanṭiqu 'ani al-hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasuluna alayhi salatu wassalam, imekuja katika at-Tirmidhi min hadith Abi Darda radiyallahu ta'ala, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna Allah wa mala'ikatahu layusalluna 'ala mu'allimi an-nas al-khayr, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia yule mwenye kufundisha watu khair, almuallim, ambaye nia yake ni kuwatoa watu katika jahl na kuwafundisha watu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka watu wafanye, na kuwafundisha watu yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo ya khair. Basi mtu kama huyo, muallim kama huyo, Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia. Tumeshajua vipi Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia? Walmalaika vile vile wanamswalia, na salati ya malaika ni kumwombea yule almuallim istighfar na rahma. Istoshe hiyo, haitoshi bado. Mtume sala sallam anaendelea anasema, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard hatta al-hitana fi al-bahr wa hatta an-namla fi jibri. Hii ni fadhila adhim, yani manzila kubwa sana. Ayuha nnas, hakika yule alim ambaye anafundisha watu khair, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard, wale
wote ambao wako mbinguni na wako katika ardhi wanamwombea msamaha yule muallimu nnas alqaib, hata wale samaki kule baharini wanamwombea muallimu nnas alqaib istighfar, hata yule chungu katika nyumba yake anamwombea muallimu nnas alqaib istighfar. Alikuwa hadi manzila adhima, manzila kubwa sana ya muslimu. Tuhakikishe tusafishe nia zetu, tutake kutoa watu katika ulimwengu. Hii ni baraka ya alilm, na hii ni baraka ya kukaa katika halaqat kama hizi. Wewe mwenye kusikiliza yadhkuruka Allahu azza wa jalla, na yule ambaye mwenye kufundisha watu khair yadhkuruhu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Hii ni neema. Kwa hiyo ukiambiwa njoo kwenye darasa usikilize, ujue unaitwa katika khairi kubwa sana. Lau ukionyeshwa hivi hii khair, hakuna siku moja utakataa. Kwa hiyo tupinde nafsi zetu na nyoyo zetu, tuweze kuja katika masjid, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyojua tulikuwa katika hali ya dhiq, na halaqa si lazima iwe katika masjid. Yaani isifahamike ya kuwa hii manzila inawapata Waislamu wakiwa katika masjid peke yake. La, halaqa kokote, hata nyumbani, hata sehemu gani kokote, hata chini ya mti. Sisi jamani tulikuwa tunasoma chini ya mti, ahyana halaqat misikiti imejaa. Sababu msikiti ni kubwa na ablaki, watu ni wengi, wanafunzi talaba ni wengi. Kwa hiyo sengine ahyana inakufikana nafasi. Kwa hiyo sheikh anatoa ilani ya darasa, na unaambua darasa itakuwa katika mti fulani, saa fulani, unakwenda huko. Unasoma chini ya mti. Halaq. Hata Farah anajua hiyo maneno. Kokote unaweka halaqa, hakuna haya, hakuna kusema sasa kwa nini nitakidhi vipi hapa, sitakuwaje, hakuna sitakuwaje. Anta mistaif, wewe tumetoa kidogo hapa, naogopa kukaa chini ya mchana. Haiwezekani, kaa kokote, almuhim upate ile khair, upate ile ilmu, ujifundishe, umjue Allah subhanahu wa ta'ala, umjue na mtume wake, uijue dini ya Kiislamu na dalili zake, ujitoe katika ujinga. Ujinga ni shari, na kujifundisha kujua mambo ya khair ni khair. Idhan ayuha an-nas, hii ni manzila adhima, lazima tufanye bidii ili tuweze kufikia hii manzila. Wa hakadha, angalia mahujaji vipi Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu, na anajifakhirisha kwa mahujaji. Ile siku gani? Siku ya Arafa. Ile siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala anajifakhirisha, anajisifu mbele ya malaika wake, na anawataja wale mahujaji ambao wamekuja wote wa usawa pale. Hakuna ghani, hakuna faqir, hakuna abyad, hakuna ahmar, hakuna arabi, hakuna ajami, wote sawa. Kila mmoja mavazi yake ni same, kila mmoja anafuata zile ambazo zimekuja katika manasikul hajj. Hakuna ati mwarabu yeye anafanya hivi, huyu anafanya hivi, au mtajiri anafanya hivi, huyu anafanya la, abadan. Umekwenda pale haram, umeona watu wanafanya tawaf, kumejaa, unaambiwa panda juu, wasema hiyo wajua wewe ni nani. Hakuna mtu atakusikiza kule, watu wako sawa sawa. Kwa hiyo pia ibada ya haji, Allah subhanahu wa ta'ala awatayishie wale waislamu ambao hawajakwenda haji, Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie taisir waweze kwenda kutekeleza ibada hii, ibada ambayo ni ibada ya fard fil umri marra, na kidhilisha inakuwa ni tatawu. Kwa hiyo wale mahujaji vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu bila malaika wake, na Allah anastakhirisha bila malaika wake ile siku ya Arafa. Bisa wakti khamsa za khaif تخلص الله كم ساعه الان طيب انا خلص ها اوكي شيء ما نصيحه بس اذا ايها الاخوه نتواصى بتقوى الله عز وجل تنوصيانا جويا كمشى الله سبحانه وتعالى هي دي وصيه ambayo يا اولين والاخرين من دي وصيه ambayo الله سبحانه وتعالى في ذيله اموصيه متمات محمد عليه الصلاه والسلام. Na ndio sisi tunahusiwa sote tumche Allah subhanahu wa ta'ala,
na ndio maana mnaona khatibu wakati anapanda mimbar, wakati anaanza hotuba yake anatoa zile ayat zile tatu, zote zinaanza na nini? Takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila takwa ndio mja anapata khair na Allah anamfungulia mambo yake mengi katika ya dunia, na Allah subhanahu wa ta'ala humpatia saada mja kama yule na furaha ambayo sio na kifani. Bitaqwa Allah azza wa jalla. Wa hakadha natamassak bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tushikamane na sunna ya mtume alayhi salatu wassalam, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala athabat. Kila wakati ujiombee nafsi yako dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana min duaihi, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini, wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ila ta'ati. Kwa hiyo dua unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile unamuomba Allah kuruzuku ilmu nafi, kwa sababu hii ilmu ambayo mnaichukua hapa kwa lakabu Usama ni ilmu ambayo ima ikutetee wewe au kani aiywa hakadha. Kwa hiyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilmu annafi, ndio maana katika ile dua tunayosoma baada ya alfajr, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa thabata 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana min du'ahi kadhalik, Allahumma inni a'udhu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajab laha. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na ilmu ambayo haina manufaa, kwa sababu wallahi ni hasara ikiwa unasoma ilmu lakini baadaye hiyo ilmu yako haina manufaa yote, watu hawafaidiki na ilmu yako, wewe unapata hasara. Nani anataka hasara? Na hasara, mnajua hasara kubwa ni hasara unakuja yawm al-qiyama, unakuja wewe ulikuwa alim lakini wewe unakuwa wa kwanza kuingia motoni bila idhini. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi, tupinde nyoyo zetu, tutenge wakati hata kama muda mchache kwa ajili ya kutaka kutafuta ilmu, na kila mmoja inshallah amwombee mwalimu wake katika sisi, hata mimi pia mwalimu wangu, japokuwa tumesoma markaz moja lakini mimi pia ni mwalimu wangu alhamdulillah. Kwa hiyo naomba Allah subhanahu wa ta'ala awajaze khairi nyote mnakuja mnatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kusikiliza muhadhara kama huu. Allah awajaze khairi na Allah jaalie sa'yukum sa'yan mashkura. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile kwa wale maikhwa ambao wamejitolea kwa hali na mali kwa ajili ya kutupokea sisi, tunawashukuru kwa ikram yenu. Tunamshukuru Allah Farah na maikhwa ambao wako na yeye, Allah subhanahu wa ta'ala Allah Jabir na wenzake, Allah wajaze khairi, Allah subhanahu wa ta'ala awabariki katika mali zao, na nyinyi nyote Allah subhanahu wa ta'ala namwomba awahifadhi awalinde min kulli su'i wa makruh. Sallallahu alayhi wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. والحمد لله رب العالمين.